leo wamenichanganya. Ole. Shukrani za dhati mtazamaji kwa kujiunga na taarifa zetu hii leo, ikiwa ni jioni njema ambapo tutaungana nawe tena hapa siku ya Alhamisi kupeperushia taarifa kemkem ambazo tumekuandalia katika meza yetu taarifa hizi hapa QTV, ikiwa natupata moja kwa moja kupitia mtandao, na ni kwamba vile unaweza kutupata katika tovuti ya Nation ambayo inazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaandikwa katika kitengo hicho. Na utakuwa nami Daniel Mule hii leo nikikuomba ili uwe nami hadi tamati kusudi makinike kwa taarifa ambazo tumekuandalia. Na hii leo tutatanguliza kwa taarifa ambapo familia moja katika eneo la Lusiget, Kikuyu, kaunti ya Kiambu italazimika kukesha nje ikiwa ni baada ya makazi yao kuteketea. Kando na hayo, mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea baada ya moto huo kuharibu jengo hilo lenye vyumba 8, na juhudi za wakazi za kuzima moto huo hazikufua dafu, na wakalazimika kile ambacho likidai kuwa ni utepetevu kutokana na maafisa wa idara ya kuzima moto ambao hawakufika katika eneo hilo la tukio wakati uliofaa. Na kulingana na mmiliki wa nyumba hiyo ambayo iliteketea, anasema kwamba hakuna mali ambayo ilisalimika katika mkasa huo, na hata hivyo wanasema kwamba chanzo cha moto kufikia sasa hakijabainika. Ni katika makao ya watoto ya drug fighters yaliyo katika mtaa wa Kibera jijini Nairobi ambapo Elizabeth Wambuku alikutana tena na mwanawe Victor Kinyanjui. Kinyanjui mwenye umri wa miaka 9 na asiye na uwezo wa kuzungumza au kusikia alipotea mnamo tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka huu. Nilikuwa nahofia labda mtu amemchukua, labda kumfungia ama ameuawa hivyo, lakini bado pia nilikuwa na hope nitampata tu vile alivyo. Ilikuwa ni furaha kuu kwa mamake. Haya yanajiri majuma matatu baada ya runinga ya QTV kutangaza kupotea kwa Kinyanjui. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati watu wa QTV walikuja wakachukua report kuhusu mtoto vile amepotea na wakatumia hii picha yake. Alikuja akapatikana. Sasa leo nilikuwa nimeenda kumtafuta, nilikuwa tu shughuli za kumtafuta, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa amepatikana hapa Kibera. Kulingana na msimamizi wa makao hayo, Kinyanjui alipatikana karibu na soko la Kenyatta hapa jijini Nairobi akiwa na majeraha mwilini, ishara kuwa alivamiwa. Mkubwa wa shule alikuwa anatembea Kenyatta Market, ofisi yetu iko pande hiyo, akamuona kwa barabara, lakini watu walikuwa tu wanamuongopa, wanampita tu kwa sababu hakuwa anajua kuongea, ni vile haongei. Sasa yeye juu anakuanga na uhusiano na watoto sana hao na shida kama hiyo, ndio akamchukua. Huku haya yakijiri, katika eneo la Thogoto, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, jamaa na marafiki wa familia ya Victor Kinyanjui waliandaa maombi na sherehe za kutoa shukrani kwa kupatikana kwa mwana wao. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hapa ndipo Kinyanjui alipoonekana mara ya mwisho alipokuwa akitoka kanisani. Yuni Somolo, QTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo kama ulivyoona inahusu kupatikana kwa mtoto aliyepotea na bali sio mkasa wa moto kama ambavyo tulitanguliza. Na tukizidi kusonga mbele kwenye taarifa nyingine, mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo anauguza majeraha mabaya hospitalini ikiwa ni baada ya kujeruhiwa katika sehemu zake za siri na mkewe mjini Kitengela. Inasemekana kuwa mwanamke huyo alimvamia kwa kisu kufuatia mzozo wa kinyumbani. Hata hivyo alifikishwa katika kituo cha polisi akisubiri kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka. Tukio hilo la kushangaza lilifanyika mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya mwanamke mmoja kudaiwa kumvamia mumewe kwa kisu na kumjeruhi vibaya kwenye sehemu zake za siri kufuatia mzozo wa kinyumbani. Watu walikuwa nafikiria ni pombe, lakini si haikuwa pombe sana, amepiga mayowe. Ikifika mahali ya kupiga alikuwa amejionea. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa wamejifungia chumbani mwao, ila kulingana na majirani walioshuhudia, mwanamke huyo alionekana akiwa amekishika kisu kwa mkono wakati mumewe akivuja damu. Waliwajulisha maafisa wa polisi waliofika kwenye eneo la mkasa na kumwokoa mwanamume huyo ambaye hangeweza kutembea. Hatimaye mwanamke huyo alifikishwa katika kituo cha polisi huku mumewe akipelekwa hospitalini ili kupata matibabu. Diana Kendi, QTV. Na kwenye taarifa inayohusu ajali ni kwamba watu 4 waliaga dunia na 2 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani katika eneo la Jomvu huko Mombasa. Ajali hiyo ilitokea mapema Alhamisi hii na ilihusisha matatu na lori. Ajali hiyo ilitokea mapema Alhamisi hii kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Watu 4 walifariki papo hapo baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugonga sehemu ya nyuma lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara hiyo katika eneo la Jomvu. Wengine 2 walijeruhiwa vibaya katika ajali hii. Yenye kimekoza ile ajali ni ile lori. Lori iko pale, imeharibika pale, there is no fracture there, hakuna matawi ya miti wameweka, na ni giza. So huyu tumeona ni kama dereva matatu angerudi pande hii, kuna gari nyingine pia ingemgusa. Hata hivyo amejaribu kujitetea, lakini gari ile amegusa ile gari nyingine ile safu, na huku tayari pembe ya trailer ikawa imeingiana kwa upande wa left wa driver. Kwa hiyo matatu, dereva wa matatu anadaiwa kutoroka ajali ilipotokea, huku maafisa wa trafiki wakifika kudhibiti hali. Majeruhi waliokuwa katika hali mahututi walikimbizwa katika hospitali kuu ya Pwani kwa matibabu. Miili ya marehemu ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo. Fathi Omar, QTV. Tunazidi kuwatakia majeruhi katika ajali hiyo afueni ya haraka. Kwingineko, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Ahmed Isaac Hassan amehojiwa na maafisa wa tume ya maadili na ufisadi EACC. Hassan alifika mbele ya tume hiyo kuhusiana na sakata ya utoaji zabuni kwa kampuni moja ya Uingereza ambayo imejulikana sana kama ulaji kuku. Mapema Alhamisi, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Isaac Hassan alikuwa katika makao makuu ya tume ya maadili na ufisadi EACC baada ya kuhusishwa na sakata maarufu kama ulaji kuku. Baada ya takriban saa 3 za kuhojiwa na wachunguzi wa tume hiyo, Hassan alijitokeza. We had a very good meeting with the officers. They asked me some questions about my role as the chairman of the IIC concerning the procurement of ballot papers and other issues. Hassan alisisitiza kuwa hana makosa. I am myself innocent of all these allegations. I've been taken through the mud. Aidha, mwenyekiti huyo alivisuta vyombo vya habari. The trial by media should stop. I think the officers are doing the investigations. I hope that they will come to a very professional judgment on this issue. Naye mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema kuwa afisi yake imetimiza wajibu wake kuhusiana na sakata hiyo, na sasa lilobaki ni afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuwachukulia hatua washukiwa. Na ule ushahidi ambao umepatikana ng'ambo unaletwa kwangu, nachukua mimi, napelekea commission inasoma, inatengeneza kesi, inampelekea DPP. Na hivyo tumefanya tayari. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa IEBC James Oswago pamoja na waziri wa kawi Davis Chirchir na wale wote waliotajwa kuhusika na sakata hiyo wanatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo baadaye. Alex Kiarie, QTV.
Kwenye taarifa nyingine, mtazamaji, ripoti zimeibuka kuwa baadhi ya hisa za kampuni ya Kichina ya Pan African Network Group Pang zinamilikiwa na Wakenya. Kampuni inayotumiwa ama inayojulikana kama Excel Magic International Limited, ambayo inamilikiwa na Wakenya, ina hisa katika kampuni hiyo ya Pang. Kampuni hiyo inayomilikiwa na Star Times imepewa leseni ya kupeperusha masafa ya dijitali, na mamlaka ya mawasiliano nchini CA imekuwa ikisisitiza kuwa kampuni ya Pang inamilikiwa na Wachina pekee. Kampuni ya Kichina ya Pan African Group Pang ni moja ya kampuni zilizopewa leseni ya kusambaza masafa ya dijitali nchini. Nyingine ni ile ya Signet inayomilikiwa na serikali kwa pamoja na shirika la habari ya kitaifa KBC. Pang ilipata leseni mwezi wa Oktoba mwaka 2011, miezi michache baada ya kampuni hiyo kusajiliwa. Mamlaka ya mawasiliano CA imekuwa ikisisitiza kuwa kampuni hiyo ya Pang inamilikiwa na Wachina pekee. Kenyans don't know who Pang is, who are the names behind it. Is it 100% Chinese? Exactly. Well, absolutely. Yes. Pang was given the license in the first case to roll out as 100% Chinese. Wenye hisa za umiliki wa Pang ni kampuni ya Uchina ya Star Times na Excel Magic International Limited, ingawa wakurugenzi wa kampuni hiyo hawajulikani. Ripoti zinaashiria kuwa Excel Magic inamilikiwa na Wakenya ambao wana hisa 2,500 katika kampuni ya Pang. Kampuni hiyo ya Excel Magic imesajiliwa katika kisiwa cha British Virgin Islands, ambapo sheria inawakinga wakurugenzi kutambulishwa hadharani. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitaka kujua iwapo kunao Wakenya wanaomiliki kampuni ya Pang. Kwani serikali imeonekana kuwaegemea sana wawekezaji hao wa Uchina. Ni jambo ambalo limezua maswali mengi na dhana kuwa kuna sababu fiche za kuitetea Pang. Mwezi jana, Ghana ilibatilisha leseni iliyokuwa imeipa Star Times kusambaza masafa ya dijitali baada ya kupewa leseni mwaka 2012. Nchini Zambia, maswali yaliibuka kuhusu kampuni hiyo, huku serikali ikilazimika kubatilisha leseni iliyotoa mwaka 2013. Nchini Msumbiji, pia baadhi ya wananchi humo wanataka wanaomiliki Star Times kutambulishwa, huku ripoti zikiibuka kuwa mtoto wa Rais Valentine Gwebuza ni mmoja wa wamiliki wa kampuni hiyo. Kufikia sasa, kampuni ya Star Times imewekeza katika mataifa 8 barani Afrika. Doreen Katwai, QTV. Kwenye taarifa nyingine, polisi mjini Nakuru wamewatia mbaroni wanawake 4 ambao wanahusishwa na sakata ya ulanguzi wa watoto. Wanawake hao wanadaiwa kuwa sehemu ya genge ambalo limekuwa likinunua watoto wachanga pindi wanapozaliwa. Wanawake hao 4 walitiwa mbaroni katika mtaa wa Free Area, kaunti ya Nakuru, baada ya kufumaniwa na polisi wakitaka kuwanunua watoto wawili. Watoto hao wenye umri wa siku 2 na siku 4 mtawalia walipatikana katika chumba kimoja eneo la Kiratina wakiwa mikononi mwa mama anayeaminika kuwa mkunga, na inadaiwa kuwa mama huyo hutafuta wateja mama anapokuwa mjamzito, ambao huwanunua watoto hao pindi anapozaliwa. Kapigiwa simu, kaambiwa kuna ploti mahali fulani ambapo mama amejifungua na mimba yake sasa haionekani na hasemi mahali mtoto wako. Kwa hivyo nikachukua wazee na askari wangu tukaenda mpaka huko Keratina. Ndiye tukakuta huyu mama ambaye alikuwa amejifungua mtoto, na pia tukakuta yule mama ambaye ni mkunga alisaidia yeye kupata huyu mtoto. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa Free Area Stephen Masharia alisema washukiwa hao ni sehemu ya genge linaloshiriki ulanguzi wa watoto katika eneo hilo. Tulikuwa na simu ya yule mama mkunga, alikuwa anapigiwa simu nyingi sana. Kwa hivyo tukatrack simu moja, na hapa town tukashika mama mmoja ambaye alikuwa anakuja pale kuhusu tu mambo ya watoto. Pia wakati tulirudi kule kwa ploti, tumepata huyu mama ambaye tuko na yeye hapa amekubali yeye alipewa huyu mtoto, hata ingawa sisi tunajua kwamba alinunua. Mama huyo alipokamatwa alielekeza chifu na wakazi hadi mahali ambapo biashara hiyo ilikuwa ikiendeshwa. Wanawake hao 4 walikamatwa, huku watoto wawili wachanga wakiokolewa na kupelekwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa. Washukiwa waliokamatwa ni Damaris Aisha anayedaiwa kumuuza mwanawe, Damaris Auma ambaye ni mkunga, pamoja na Damaris Otieno na Anastasia Mutoka ambao wanadaiwa kuwa wanunuzi wa watoto wachanga. Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru.
Hapo awali, familia moja katika eneo la Lusiget, Kikuyu, kaunti ya Kiambu italazimika kukesha nje. Hii ni baada ya makazi yao kuteketea. Aidha, mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea baada ya moto kuharibu jengo hilo lenye vyumba 8. Juhudi za wakazi wa kuzima moto huo hazikufua dafu, na wakazi walilalamikia kile walichokitaja kuwa ni utepetevu kutoka kwa zima moto ambao hawakufika katika eneo hilo ikiwa ni wakati uliofaa. Kulingana na mmiliki wa nyumba hiyo, hakuna mali iliyosalimika katika mkasa huo. Hata hivyo, chanzo cha moto hakijabainika na uchunguzi tayari umeanzishwa ili kujua kilichosababisha moto huo. Tukizidi kusonga mbele, mtazamaji, kuna haja ya mataifa ya Kiafrika kuboresha ofisi ya kutetea haki ambazo ni haki za raia ili kuwapa nguvu ya kutekeleza mapendekezo ya ripoti zinazotokana na uchunguzi. Kulingana na mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai, kuna baadhi ya tume kama ile ya kupambana na ufisadi ambazo zina nguvu kisheria za kuwashtaki ambao wanapatikana na hatia za kutekeleza ufisadi. Jambo hilo linawezesha haki kutendeka, hususan kwa walio wadhaifu katika jamii. Na Muigai alisema haya katika kikao cha pili cha maafisa wa ofisi ya kupokea malalamishi ya umma katika mataifa 25 barani Afrika. We've organized this meeting with the support of the government of Kenya and the UNDP. And in this meeting we have brought together 25 ombudsmen from across Africa and some beyond. We have the ombudsman of Bermuda and the ombudsman of and the place of ombudsman in governance. In simpler language, we've come to discuss how to reduce impunity in our countries in Africa. To enforce summons to appear before them and to enforce orders for documents to be produced, material to be produced for their inspection. We believe that that is the only way that they can effectively discharge their mandate. We are working on a raft of amendments that will bring this to be. It's very, very important that we support these organizations because of the fact that it gives the platform for citizens that are vulnerable and that are outside the capital city and those that do not have access to justice. So we are very, very, in a way, closely linked to the Commission, not only to the Administrative Justice, but the Human Rights Commission, the Gender Commission, so that the rights of the citizens of Kenyans are safeguarded. Na sasa tukigeukia masuala ya siasa na uongozi, baraza la magavana linasema kuwa sheria iliyopitishwa na wabunge kuwapiga marufuku kutumia jina mtukufu wanalojitambulisha nalo ni haramu. Gavana wa Meru Peter Munya amekariri kuwa kuundwa kwa mswada huo hakukuhusisha wananchi pamoja na bunge la Senate. Aidha, mwenyekiti wa baraza la hilo ambaye ni Isaac Ruto amesema kuwa hawakuhusishwa vilivyo katika miradi ya serikali, ikiwa ni serikali ya taifa ambayo ilikuwa ni kupeleka vifaa vya afya katika hospitali za kaunti. Huo mswada au kufuatilia kanuni za kikatiba ambazo zinahitaji mswada wa aina hiyo upitishwe kwa bunge la kitaifa na kwa Senate, kwa sababu ni mswada ambao unahusu counties. Kwa hivyo huo mswada si halali. Ya pili, huo mswada ukupelekwa kwa wananchi waweze kupeana maoni yao kulingana na katiba. Katiba inasema ya kwamba sheria yoyote, policy yoyote kabla ya kupitishwa lazima wananchi wahusishwe. Let it be clear that counties are not against provision of medical equipment to the counties. Our primary concerns are that county government must be informed on all the provisions of the parent contract. The issue of costs must also be clarified, and the needs of counties must be factored in before the signing of the agreements by county governments. The Council of Governors welcomes the Ministry of Health to a breakfast meeting on 20th February 2015 to explore avenues of resolving the matter.
Na kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba huenda wasafiri wa matatu wakapata afueni ya nauli jioni hii utakapokuwa wakielekea nyumbani, kwani wamiliki wa matatu wanapendekeza kupunguzwa kwa nauli. Katika kikao na wanahabari mapema hii leo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu nchini Simon Kimutai alisema kupunguzwa kwa bei ya mafuta kumesababisha wao kuchukua hatua hiyo. Already this is happening, especially in the long distance from Nairobi to Nyahururu and back. We've had a reduction close to about a reduction of not less than 20%. Nairobi Nanyuki and the same, we've had a reduction of about 18%. Nairobi Mombasa has come down by about 20%. Nairobi Kisumu has also reduced by over 10%. Nairobi Busia, the same. Nairobi Nakuru has reduced drastically. Nairobi Nyeri has also reduced. Nairobi Nanyuki has reduced. Nairobi Chogoria has done the same. This is after we had a consultation with our members plying these routes, and this is already happening. It's being enjoyed by those using the service, and I'm sure it will make our economic activities thrive on the same. Na sasa kwenye taarifa ambayo imekuwa kwenye vyombo vya habari kwa muda sasa, kamati ya Senate kuhusu haki na za kibinadamu imeelezea hofu ya Kenya kunyimwa haki ya kupokea habari iwapo vituo vinne vya runinga nchini vitazidi kufungwa na serikali. Akizungumza kwenye kikao kilichohusisha wamiliki wa vyombo vya habari, yule ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Amos Wako alitaja hatua hiyo ya mamlaka ya mawasiliano nchini ya kuzima masafa ya analogi ya vituo vya QTV, NTV, Citizen TV na KTN kuwa ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa upande wa wamiliki wa kampuni hizo tatu za mawasiliano nchini, wameomba Senate na bunge la taifa kushinikiza mamlaka ya mawasiliano nchini kurejesha mitambo ambayo iling'olewa huko Limuru Jumamosi iliyopita. Wamiliki wa kampuni za Nation Media Group, Standard Group na Royal Media Services wamepinga madai ya mamlaka ya mawasiliano nchini kwa kampuni hizo tatu ndizo kikwazo kwenye mchakato wa uhamisho kutoka analogi hadi dijitali. It was in our interest to migrate digitally because we are going to have more channels available and therefore ability to reach more of our audiences. So I want to dispel that rumor, propaganda, which has been fueled by both the government and the regulator, that we are anti-migration. As a proof of our commitment to migration, we applied for this license as early as 2011. You don't apply for a BSD license if you don't want to go. If you don't want to go digital. Tarehe ya uhamisho imeratibiwa kwa Juni 17 na katika ombi la awali vituo vya QTV, NTV, Citizen TV na KTN vilikuwa vimeomba hadi Aprili 30 ili kuviwezesha kuhama. Lakini kufuatia matukio ya hivi majuzi, wakuu hao wameomba maseneta na wabunge wapitisha sheria ili kubadilisha tarehe hiyo. If the houses could actually pass a resolution to say let's set this for May 30th, because we have actually lost a month. This will accord us a time to have the transmitters in place and the set-top boxes. The set-top boxes are very important for us because currently the people who are selling the set-top boxes are paid television operators. So we would really appreciate if some motion was passed or even let pressure be put on the government to allow, because it's not like heaven is going to fall if we don't do that. We need to understand why 30th of May. What is the benefit to the people we represent in Parliament in terms of the date, so that we know that as we walk with you towards that date, we'll be able to tell them that you will get to the digital migration at that point. If you look at the US, the way the US migrated fast, it was over a period of 10 years. In the UK, when there was one person who refused to move, one person, one woman, one lady in part of the UK, and Mr. Macharia knows about this, they had to go, the regulator had to go and persuade the lady to switch over analog television. It's a government issue. It's a movement. So success is not about switching off now. It's about the people of the country having access to television. Wakizungumza mbele ya kamati za Seneti na Bunge la Taifa kuhusu habari na mawasiliano na ile ya haki na sheria, Wilfred Kibora wa Nation Media Group, SK Macharia wa Royal Media Services na Sam Sholei wa Standard Group
waliilaumu Wizara ya Habari pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano kwa utata unaozingira utaratibu wa uhamisho kutoka analogi hadi dijitali. Ikizingatiwa kuwa ni Wakenya wachache tu ndio waliovinunua visimbuzi, maseneta walishangaa ni kwa nini serikali inashinikiza uhamisho huu ili hali taifa halipo tayari. I don't understand why there's an international deadline which has only been met by 4 African countries, 3 African countries, not even met by South Africa, I think, and Nigeria, and Algeria. We don't know yet. And Egypt, the biggest economies in Africa. So why is this so cast in stone by the Kenya government? Mwenyekiti wa kamati hiyo Amos Wako aliwashauri wamiliki hao vyombo vya habari kuandika hoja zote ili kuwezesha uchapishaji wa mswada utakaopelekwa bungeni. Kauli iliyorejelewa na seneta maalum na Isula Lesuuda. So you are suffering. So you can somehow in a sense quantify the way you are suffering because this issue is not being resolved. What we have had today is that you have other grievances which have not been resolved in court, and you are hoping that the Senate can be able to listen and probably come up with the best remedy on how to solve them. So I think, and it will also be difficult for us to just introduce a report in the House without any basis. So I think it will still be important that you still come up with a petition and then petition the Senate. Malalamishi mengine yaliyoibuliwa ni ukosefu wa uwazi katika utendakazi wa mamlaka ya CA, huku maswali mengi yakiulizwa kuhusu utaratibu uliotumika katika kuzipa kampuni za kigeni masafa mengi pasi na kuzingatia sheria. Shadrack Miti, QTV. Naam, sasa tunakaribisha katika kapu letu la biashara kwenye taarifa ambayo iwapo haya yatafanyika basi itakuwa ni afueni, maana serikali imezindua kiwanda cha kuzalisha megawati 140 za nguvu za umeme katika kampuni ya kuzalisha umeme ya mvuke ya Olkaria. Rais Uhuru Kenyatta amezindua kiwanda hicho akiandamana na Rais wa Rwanda Paul Kagame, na kabi hii ni nusu ya megawati 280 ambayo iliahidiwa na serikali Agosti mwaka uliopita, na ambayo inanuiwa kuongeza kiwango cha uzalishaji umeme hapa nchini. Aidha, kutokana na hatua hii, bei ya umeme itatazamiwa kushuka kwa kiwango kikubwa, ikizingatiwa ni zaidi ya kiwango cha nusu. Uchumi wa Kenya utatazamiwa pia kukua kwa 6% mwaka huu, na hivyo kuongeza mahitaji ya umeme humu nchini. Kwa taarifa hiyo mtazamaji, tunakuja javi letu katika taarifa za biashara. Moja kwa moja tutakuwa tukuletea taarifa zetu za spoti hivi punde. Zidi kutegea. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Mimi ni George Ajowi. Shirikisho la kandanda humu nchini FKF limeandaa kikao na wenye viti wa vilabu vya ligi ya daraja la kwanza hii leo jioni. Kikao hicho ni cha kuweka tayari ligi kuu wikendi hii iwapo vilabu vya ligi kuu vitasusia kushiriki ligi ya FKF na kushiriki ile ya KPL. Yeah, the meeting today is about what is happening now. You know, this is the second tier league, and what is happening is affecting their league, the National Super League. So basically we have called them to consult with them on a way forward, because it's even delaying the kick-off of the National Super League. And in case the Kenya Premier League clubs don't come, we must get a way forward, because we must have an FKF Premier League. So you're considering maybe... Tuangazie kriketi, ambapo shirikisho la kriketi nchini limezindua rasmi mradi wa kutoa mafunzo ya mchezo huo kwa wasichana wa shule ya State House Girls hapa jijini Nairobi. Lengo kuu la mradi huu ni kuwezesha wasichana kushiriki mchezo huu kinyume cha ilivyokuwa hapo awali. Aidha, Kenya ni taifa la kwanza barani Afrika kupewa jukumu la kuorodhesha mchezo huu katika vyuo vikuu. Vyuo 20 vimepatiwa mpango huo na hata kutoa ufadhili wa masomo kwa wale watakaojiunga na timu za kriketi za vyuo hivyo. Been trying to do this is take cricket all over the country.
We've started with the men's cricket, taking it to the various counties, and now we're doing with the ladies' cricket. So here we're taking it to the schools and identifying specific girls' schools so we can start the cricket culture there and then start having girls' leagues and having enough players, having a player base. We are working more into a partnership where we're giving equipment and the know-how. As these girls get better, we want to see how we can get them into an elite camp and things like that, you know. So it's a slow process, but there will be a pathway for the girls to get to the national team. Kwingineko, makala ya pili ya mbio za nusu marathon za mama wa taifa yalipigwa jeki hii leo baada ya waandishi wa habari wa kike pamoja na mameneja wa vyombo vya habari wa hapa nchini kujumuika na Bi Margaret Kenyatta asubuhi ya leo katika mazoezi katika ikulu ya Nairobi. Wanahabari hao takriban 15 walimpa shime ya mama wa taifa Margaret Kenyatta kwa kushiriki mazoezi, kisha wakachangisha fedha ambazo ni shilingi 42,000 kwa ajili ya mradi wa Beyond Zero campaign. Mwezi wa 3 na wa 4 mwaka jana, mama wa taifa alishiriki katika mbio mbili, moja ikiwa ni ile ya First Lady Half Marathon hapa jijini Nairobi na ile ya London Marathon. Mbio za mke wa rais zilianzishwa kwa madhumuni ya kununua hospitali tamba katika kaunti zote 47 nchini ili kupunguza visa vya akina mama kujifungua nyumbani na kusababisha vifo vya watoto. Tayari takriban hospitali 20 zimeshanunuliwa huku zingine 27 zikitarajiwa kununuliwa na kusambazwa mwaka huu. Shilingi milioni 600 zinahitajika katika ununuzi huo. Mbio za mwaka huu zitafanyika tarehe 8 mwezi ujao hapa jijini Nairobi. Karen. Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya State House Girls iliandaa mashindano ya uogeleaji kabla ya kwenda mapumzikoni ya katikati ya muhula. Mashindano hayo yalihudhuriwa na wazazi na wadau wa shule hiyo pamoja na wadau wa elimu. Bweni la Jubilee lilichukua ubingwa likifuatwa na Twiga, huku Simba ikimaliza katika nafasi ya 3. Esi Kaisera alikuwa mshindi wa jumla akifuatwa na Barbara Kagwana, naye Samantha Wanjiru akawa katika nafasi ya 3. Dhamira ya mashindano hayo ni kuwapa motisha wanafunzi wa shule hiyo pamoja na kukuza vipaji vya wanafunzi. Tuelekee nchini ama barani Ulaya ambapo Real Madrid ilishinda mechi yake ya 10 mfululizo katika mashindano ya ligi kuu nchini Uingereza ama ligi kuu klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuilaza Schalke 04 mabao 4-0 katika mechi ya mkondo wa kwanza wa raundi ya 16 bora. Na baada ya kushindwa kufunga katika mechi 3 zilizopita, Cristiano Ronaldo aliweka timu yake uongozini katika dakika 26. Bao hilo lilikuwa lake la 58 katika mechi 58 za klabu bingwa barani Ulaya. Marcelo aliongeza bao la pili katika dakika 79 na kuweka vijana wa Carlo Ancelotti uongozini kwa mabao 2-0. Schalke ililazimika kucheza kipindi cha pili bila mshambuliaji Jan-Klaas Huntelaar kwani alipata jeraha katika kipindi cha kwanza. Mechi ya marudio itachezwa tarehe 10 mwezi ujao uwanjani Santiago Bernabeu. Katika mechi ya pili, FC Basel ya Uswizi ilitoka sare ya bao 1-1 na FC Porto. Mwisho wa taarifa zetu za michezo usiku wa leo, na kurudishia kwenu Dan Mule amalizie taarifa zetu za Toleo la Jioni. Ndivyo hivyo mtazamaji, ndizo hizo taarifa ambazo tulikuandalia jioni ya leo. Tunasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi. Hata hivyo, mwendo wa saa 2 utapata tena taarifa hizo kutoka hapa QTV. Hakika kuhakikisha kwamba unasonga na wakati. Na vile vile usisite kutegea redio ya QFM mwendo wa saa 2 ambapo vile vile utazipata taarifa zetu kemkem kutoka hapa QTV. Kutoka kwangu Daniel Mule na kutakia wakati mwema hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Zidi kututafuta hapa kwenye mtandao na vile vile katika wavuti wa Daily Nation. Hadi wakati huo, zidi kubarikiwa.